inuka ufanye. Get up and go, get up and do. Inuka wende, inuka ufanye. All right. Sura ya nne ya kitabu cha Waibrania. Juma iliyopita tuliweza kuwa tunaona historia ya wana Israeli waliokuwa kule jagwani, wakafika mlangoni wa kuingia katika inchi ya ahadi. Na tukimaliza sura ya tatu tukaona tukimaliza sura yake ya tatu mstari wake wa 19 tukasoma, basi tuona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Tukaona Mungu aliwaahidi, Mungu aliwatoa, aliwaokoa, na akawatoa kule Misri, akawaleta hadi kuingia kwenye nchi ya ahadi. Lakini walipokuwa wavuke waingie katika ahadi hawakuweza kuingia. Biblia yasema mstari wa 19 na sura ya 3 ya Ibrania, twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Na tukaona makosa yao hayakuwa ni kwa sababu hawakuwa na uweza. Makosa yao hayakuonekana kwa sababu walikuwa wanyonge. Makosa yao hawakukosa kuingia katika ahadi yao kwa sababu wale waliokuwa katika nchi ya ahadi walikuwa wako na nguvu zaidi. Walikosa kuingia kwa kutoamini. Na tukaweza kusema hii dhambi ya kutoamini ni dhambi ambaye haimpendezi Mungu, kwa sababu Mungu aliafa, kama vile tunaenda kuona, ya kwamba na wao hawataingia katika pumziko lake. Akasema nimewaahidi lakini hamukuniamini. Kwa hivyo kutoamini kwenu kunichukisho kwangu, hamtaingia katika pumziko langu. Basi mstari sura ya 4 tukianza siku ya leo, tunapoona ya kwamba fursa zinapokuja katika maisha yetu, tuko na fursa za aina mbalimbali. Fursa za masomo, fursa za kazi, fursa za kibiashara, fursa za kuolewa, fursa za kuendelea, fursa za kumhudumia Mungu, fursa za aina mbalimbali zinakuja kwetu, na tunaweza kosa kuingia na kujumuika katika zile fursa, ama zile fursa zinaweza kosa kutufaidi sisi wenyewe. Kwa mfano, kuna fursa hukuja katika maisha na tunaangalia na tunasiangalia, na tunaona wengine wakipitapita, tunaona wengine wakichukua nafasi ile, lakini tunapitwa tu. Inapofika kesho tunaanza kulalamika na kusema, oh, na kama ningelijua nifanye hii na hii, lakini ile fursa ishatupita. Na neno leo linatuambia ya kwamba zile fursa hutupita kwa sababu hatujachanganya neno la Mungu na imani. Tuweze kuchukua imani na kuichanganya na neno la ahadi tulilolipata, ili ile fursa inapokuja kwetu ikatufaidi ama ikawa ya faida. Mstari wa kwanza, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Yani anasema na tuogope. Ni jambo la kuogopia iwapo Mungu atatupatia fursa, iwapo Mungu atatutolea nafasi, iwapo Mungu atatupatia ahadi na tuikose, ama tukose kuingia katika raha ya Mungu na pumziko lake. Na hapo ndiye anasema hii, na tuwe waangalifu ili tusije tukaonekana kama tumekosa nafasi ile. Mstari wa pili, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwa
halikuwafaa hao kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Nasema tumehubiriwa habari njema. Habari gani njema wale waliohubiriwa? Sisi twajua kunaye habari njema ambayo twaita injili. Na hii ndio injili tumepewa. Na wale walipewa injili waliokuwa katika Misri walikuwa wanahangaika sana. Hawakuwa na chochote chao. Manake walikuwa ni watumwa nchi ile ya Misri. Naye Mungu alikuwa ameahidi baba yao Abrahamu, kafuatilia kwa Isaka na hata kwa Yakobo ya kwamba atawapatia nchi ya Canaan ambayo ilikuja kujulikana ama tunayojua kama nchi ya ahadi. Ni ahadi kwa sababu alikuwa amewaahidi babu zao atawapea. Lakini wakati ule hawakuwa wamerithi, hawakuwa wamekalia ile ahadi ambayo Mungu alikuwa ametolea Abrahamu. Walikuwa katika nchi ya utumwa, walikuwa wanateswa, walikuwa wanafanya kazi haina faida kwa sababu wanafanyia Mumisri. Basi Mungu akaenda kule na habari njema kupitia Musa na akamwambia kuna habari njema. Mungu anakuja kutuokoa, kututoa hapa Misri akatupeleke katika nchi ya ahadi. Diposa nasema walihubiriwa habari njema. Walielezwa kuna pumziko tutapata pale. Tutapumzika huu uchovu wa Misri. Tutapumzika mateso ya Misri. Tutapumzika mahangaiko ya Misri. Tutakapoingia katika ahadi ya Mungu. Na Mungu akatenda miujiza mingi, akaweza kuwatoa kule Misri. Wakakuja wakafika Kadesh Barnea. Kadesh Barnea wakiangalia walikuwa ni waingie tu. Musa akachukua watu 12 na akawatuma kule ili waende wakiwa kama spies, wakaende wakaangalie ile nchi ya ahadi iko namna gani. Kama vile tu tunafanyaga. Pengine unasikia fursa ya kibiashara na unataka kuenda kufanya uangalifu, unaangalia hii itakuwa inanifaa. Ama pengine ni shamba unaitiwa, unataka kuuziwa, lazima uende ukague kidogo kidogo. Sasa hawa watu wanaume 12 wakatumwa wakakague hii ahadi ambaye Mungu amewaahidi. Wakaenda kule wakapata hiyo ni ardhi nono, wakapata kuna matunda, hata wakakata zingine wakakuja nazo kuwaonyesha, oneni huko kuna matunda, huko kuna faida, ndio hii tumetoa kutoka kule. Wakakuja na matunda. Lakini walipoona matunda kule, kuna kitu kingine waliona. Wakaona watu wakubwa, wakaona watu waliokuwa wakubwa kwao, majitu. Kwa hivyo wakarudi na ripoti ya kusema kule ni kuzuri sana, lakini kuna shida moja. Tuliona majitu kule, na wale majitu hatuwawezi. Hata tukisimama pale tulikuwa sisi tuonekana kama pasi. Watu 10 kati ya watu 12 wakawa na hiyo ripoti, haiwezekani. Na hivyo ndivyo inakuwa hata katika maisha yetu. Tunayoipata nafasi ama fursa ya kutenda ajabu, fursa pengine ya kubadilisha hata maisha yako. Manake kila wakati tunaangalia na tunachunguza tutayabadilisha maisha yetu namna gani. Lakini kunaye fursa huja, na kuna watu wale wengi ndio watakuwa wanasema haiwezekani, haitawezekana. Hiyo kazi, hiyo biashara inahitaji milioni. Kwenye mshawa iona milioni? Hapana. Wengine wanasema ai, sasa hata mkiuza kila kitu mko naye itafika hiyo milioni. So tunaona kutowezekana. Hawa tunaambiwa hawakuweza kuamini Mungu. Wakaona
majitu ni wakubwa sana, hawa watatuagamisha. Wakakosa kuona ya kuwa kunaye Mungu mwenye ahadi, kwa katika uaminifu wake ataweza kuwashidania na kuwatoa kutoka ile shida na tiso la majitu. Hivyo ndivyo iko hata siku ya leo. Kuna wakati tunaona fursa ndio hii, na tunaelewa kweli hata Mungu angependa tufanye hili jambo tuibadilishe hali ya maisha yetu. Lakini tunaona sana kutowezekana. Tunaona nguvu za wapinzani wetu. Nguvu za kuharibu tunaziona zaidi ya nguvu za Mungu za kutuokoa kutoka ile hali. Na hiyo ndio Mungu anasema hii ni chukisho kwangu. Manake hata kwa habari kwingine, na tutafika sura ya 11, tasema kwa sababu bila imani hatutaweza kumfurahisha nani? Mungu. Imani ni nini? Imani ni wakati ule tunaweza kuamini neno la Mungu alilolitoa, ahadi aliyolitoa. Kuamini aje? Kuamini ya kwamba yeye ni mwaminifu wa kutekeleza na kufanya kama alivyo ahidi. Kwa hivyo uaminifu wetu ama imani yetu inasimama juu ya uaminifu wa Mungu. Imani yetu haisimami kwa sababu tuna experience. Imani yetu haitatukujia kwa sababu tumeambiwa. Imani yetu itasimama na itakuwa na mahala pa kusimama kwa sababu ya uaminifu ya ule ambaye tunamuamini. Tunaamini Mungu kwa uaminifu wake. Yani tunaweza mtegemea. Kwa hivyo tunaweza pumzika. Kwa sababu yeye alisema, na akisema yeye ni mwaminifu, lazima atakavyofanya. Katika sura hii, kwa sababu ya nyakati ningependa kwenda kwa haraka, tukirudi katika kitabu ya Yoshua sura yake ya pili, mwanzia mstari wa 9 hadi 11. Kitabu ya Yoshua tunaona miaka 40 baada ya kile kitendo cha kwanza, wale waliokuwa kule wakarudisha 10 wao, wakarudisha habari ya hakuwezekani, kuna majitu, sisi ni kama panzi pale, na kawakaweka mawazo ambaye kwa tunaita mawazo ya panzi. Mawazo ya panzi ni wakati tunakosa kujiona tunaweza, na tunaona tu upweke wetu, tunaona kutoweza kwetu, tunaona shida zilizo mbele zetu. Mawazo ya panzi ama grasshopper mentality, ambapo mimi ni kama panzi, wao ni majitu, shida iliyo mbele yetu ni kubwa zaidi, na mimi niko hapa chini. Ni kweli tunaweza kuwa hapa chini, huo ndio ukweli, lakini imani yetu iwe imesimama kama ule mtoto ulikuwa anaitwa mwana mtoro ama prodigal. Alifika wakati yeye tunaambiwa akili timamu silipo murudia, akaangalia hali yake, akaona vile anaishi, akasema na akajiambia, nitarudi kwa baba yangu na nimwambie mimi sifai, nimekukosea na nimefanya dhambi kinyume chako. Ebu naniwe mfanya kazi katika nyumba yako. Lakini alipoenda pale, alipofika kwa baba yake, baba yake hakumuona vile yeye alikuwa anajiona. Alikuwa anajiona akiwa kule chini, na ni kweli alikuwa chini. Alikuwa anaona hafai, na kweli alikuwa hafai. Hata mavazi yake alikuwa amelaruka machafu. Baba yake akasema mvalisheni kanzu ingine, mvalisheni upya, muosheni, huyu ni mtoto wangu. Na imani yetu inasimama kama hapo, sio kwa sababu ya kutoweza kwetu ama hali yetu, lakini wema wa yeye ambaye haoni kutoweza kwetu, haoni hali yetu ya chini, lakini anatuona kama watoto wake. Bwana Yesu apewe sifa.
kama vile baba ule hakuona mtoto wake akiwa ameshindwa kabisa, akiwa chini kabisa, igawaji yeye alikuwa anajiona hivyo. Na ninataka kunena na wewe hapa, pengine unajiona ukiwa chini sana, pengine wajiona hautaweza, hakuna shida, lakini yeye ambaye ako na uweza anakuona kwa njia ya kitofauti. Anakuona ya kwamba huyu nitaosha, huyu nitavalisha, huyu nitaweka hii hali, nitatoa hapa niweke hapa. Nasikia watoto anatoka ametutoa kwa hali hii, akatuweka hapa, akatuweka hapa, akatuweka hapa, wanaibaga hivyo. Lakini ni ukweli, Yesu mwenyewe akipea na huo mfano alikuwa anatufundisha imani yetu isitegemee vile tunajiona, lakini imani yetu itegemee wema wa yeye ambaye anaweza, na yeye ambaye haoni haya kwa ajili yetu, si ndio tulisema wiki iliyopita? Na yeye haoni haya na inampendeza kutuita ndugu zake, yeye anayetupenda. Imani yetu ikasimame mahala pale. Tunaambiwa sasa injili waliohubiriwa wale, injili ya kwamba Yesu Mungu anakuja kuwabadilishia hali yao, awapeleke katika hali ingine, na wakatoka na wakafika wakifurahia Mungu. Lakini kwenda kumaliza pale hawakumaliza vizuri. Mtume Paulo akiongea na kanisa la Galatia akasema, enyi watu wa Galatia, nani aliwaroga kweli? Mulianza vizuri katika imani, mukaona Yesu amesurubiwa kwa ajili yenu, lakini sasa mwataka kurudi katika kujitegemea. Akasema mumerogwa. Na hii ni jambo ambalo adui wetu shetani hutumia sana. Angependa kuonekana kama yeye ako na uweza, na anaweza kuwa na uweza, lakini uweza ule ako naye hauwezi ukalinganishwa na uweza wa mwenye anayetupenda, Mungu wetu, ambaye ni uweza wa kuokoa. Anatuokoa kutoka hali gani? Anaweza kutuokoa kutoka hali tumetupwa, tumewekwa. Anaweza kutuokoa kutokana kwa hali tumejiweka sisi wenyewe. Anaweza kutuokoa kutoka hali zozote. Kama vile tulivyosema wiki iliyopita, ako na uweza wa kutuokoa kikamilifu. To save to the uttermost. Ana ako na ule uweza. Basi tunajua ahadi za Bwana, na ahadi zile tunazozijua za Bwana hasita tufaidi, ndio neno linasema mstari wa pili. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao neno. Na hii inatuonyesha kwa sababu gani tunaweza hubiri ujumbe mmoja hapa, lakini watu wawili wakauchukua kwa njia tofauti, mmoja akafaidika, mwingine akose kufaidika. Kwa sababu gani? Tunapolisikia lile neno, tunapolipokea lile neno, twafanya nini nalo? Je, tunasema hiyo neno lilikuwa nzuri sana sana, leo tumehubiriwa vizuri, na tunaenda nyumbani na hiyo maneno inafika pale, inasema halitatufaidi? Kama lile neno halitafanya kazi ndani mwetu, kunazo fursa zitakuja za lile neno kufanya kazi katika maisha yetu. Maana mstari wa tatu, sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Anasema mstari wa tatu, maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile. Na sijui kama we uko na Biblia yako, ingekuwa ni yako si uchukue kalamu, uada laini pale, inasemaje? Maana sisi tumeamini tunaingia. Na ndio tuweze kujiuliza, haya, mimi ni muumini, ninaamini,
mimi ni Mkristo inasema tunaijia. Je, ninaijia katika ile raha ama nimeachwa nyuma ama nimebaki nyuma? Najua neno lisilo tukoroga hatutakuwa na mabadiliko. Na Mungu angependa mambo yetu na hali yetu na maisha yetu yabadilike. Hayatabadilika kwa sababu tunataka yabadilike. Kila mtu anataka kubadilika. Sio wote wanabadilika. Kwa sababu gani? Lazima Mungu ahusike mahala pale kuleta mabadilisho yaliyo ya kudumu. Na hayo mabadiliko ndio yapatikane, Mungu anasema neno langu, neno lililohubiriwa pale likiwa halifai, halikuwafaa, lilikuwa lafaa pole, lakini halikuwafaa kwa sababu hawakulichanganya na amani, na imani. Imani yao ilikuwa haba. Imani gani? Mungu amewaambia nawapa kule. Naona kule, ile ardhi ninawapa. Nafikiri hao hawakuwa wa Kenya kamilifu ama hawakuwa wa Kikuyu. Nilienda Tanzania nikapata wa Kikuyu wamenunua maploti huko, hao hatari. Ukiwaambia kana ni ndio ile, hawatakuuliza Jordan inavukwa aje, watavuka tu, watajipata pale. Lakini wale waliambiwa kule ndio ninawapeleka. Akasema wewe Mungu ni kama haukuona vizuri, kuna majitu kule. Sijui ni wakati mgani wewe ulijipata ukiagio na Mungu, namwambia Mungu lakini pale pale tutafukaje pale? Kuna majitu kule. Tumeona sana na tunaangazia sana majitu. Tunakosa kuona uweza wa Bwana wa kutuodoa na kutuokoa kutoka kwa majitu. Majitu na yawe, nani anasema yasiwe? Nguvu za baba yetu zitaonekanaje kama hakuna majitu? Majitu na yawe, lakini tuwajua yeye ambaye ako na uweza juu ya majitu. Yeye ako na uweza kutuokoa na kutuodoa kutoka ile hali. Biposa Mungu akakasirika, ndio tumesoma mstari wa 4 mstari wa 3 kama alivyosema na kama nilivyo hapa kwa hasira yangu hawataingia rahani mwangu. Kwa nini Mungu alikasirika? Alikuwa na hasira kwa sababu ya kutoamini. Wengi wetu tukaokoka, na wakati tumeokoka tunakuwaga sharp, tunasikiaga sauti ya Mungu vizuri sana. Na tukasikia Mungu wako na mwito kwetu, ametuita na tuelekeza tufanya jambo fulani. Tunapokaa tukaanza kuona wengine hatuwezi tembea na wao, tukasahau mwito Mungu alituita naye. Kama Mungu amekuita ufanye jambo, sasa unaangalia wengine namna gani, na mwito wako hauhusu wale wengine. Wengine tunaanza kuangalia watu tunasema ai kama huduma ni hii, mimi sitawezana na hawa, hatutaedanisha na hawa. Hapana. Inasema Mungu alikasirika akaafa hawa, wewe hamutaingia. Tunaweza fikiria walikuwa na furahaje wakitoka Misri. Hata tunaambiwa alikuwa anapiga ile kalingalinga ya Jeri, na arudishiwe hiyo kitu alikuwa anacheza naye. Nani alikuwa hapa wakati Rahabu alikuwa anacheza na ile inaitwa nini? Hiyo kitu. This is funny. Najua kwa Biblia hiyo kitu ilikuwa inapigwa na Miriam. Sasa hapa inapigwa na Rahabu. Lakini mtarekebisha hiyo. Mtajua vile mtarekebisha. So walitopotoka pale wakiwa na shangwe, Miriam akiwaongoza kwa ile karenga wakiimba, wanashangilia, tunaenda Kanani, twaenda Kanani, twaenda Kanani. Sijui kama walikuwa naenda Kanani ama walibaje kwa Kiyahudi, lakini walikuwa na furaha wakianza. Lakini tukitazama miaka 40 tunaona kaburi kwa sababu ya kutoamini. Furaha ikabadilika, ikaingia kaburi. Wengi wetu kwa sababu tulikuwa na maono Mungu alitupatia wakati tulipookoka, na tukawa tumejawa
na furaha ya Mungu. Sijui kama tumeanza kuchimba kaburi, na Mungu atusaidie kusiwe na kaburi za maono yetu, kusiwe na kaburi za mwito wetu. Tuweke ile imani tulioitwa naye ya kwamba inawezekana, sio kwa sababu ya wale tunaenda na wao. Joshua na Caleb wakasema hapana, itawezekana. Hawakuvuka wakati ule, lakini wote walipokwisha, Joshua na Caleb walivuka, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Ni mwaminifu wa kutimiza. Haijalishi hawa wengine wote wanasema nini, lakini ndoto yako isizimwe na umati wa wengi. Joshua na Caleb wakaamini, wakaijia, wakaridhi katika ile nchi ya ahadi, hata kama ilichukua miaka gani, kwa sababu na wao waliamini neno la Mungu, sababu Mungu ni mwaminifu na atatimiza. Hata kama ni wawili kati ya kumi na wawili, hao wawili Mungu hatabadilika aseme wote, lakini yeye ni mwaminifu na hawezi akabadilika. Kwa moja atakuwa mwaminifu. Si iwe ni wewe huyo mmoja ambaye utaamini na ukatalie na neno la Mungu, useme kweli Mungu ametuita kutubadilisha, mimi nitabadilika, maisha yangu hayatakuwa vile yalivyo. Na sisemi ati kifedha tu, nasema nani alisema hatuwezi kukaa na utakatifu na uadilifu wa Mungu mpaka hata dunia ishagae? Nani alisema hatuwezi tukaishi maisha hata bila udanganyifu? Hadi shetani ashagae anayosema lakini unajua Kenya maisha ni haya. Napenda ndugu yangu Richard, hapa tukafugiwa drainage ya maji yetu, wakawa na vichochoro wanataka kupita. Namwambia hapana. Na Richard akaambia haiwezekani. Sisi tutasimama kwa njia ile iliyo sawa. Nani anasema hatuwezi? Tukasema njia ya ukorofi hatutaenda, njia ile hatutapitia, tutapita njia ya Mungu. Yeye ambaye ameniokoa, mimi nitaheshimisha jina lake. Mimi nitaishi, hata kama ni kitendo moja nitafanya tu, lakini jina la Bwana litaheshimiwa kwa sababu nimekataana na haya mengine. Joshua na Caleb akasema ndio tuliona majitu. Hiyo ni ukweli, kuna majitu, lakini Mungu wetu ni zaidi ya majitu. Na wakajipata wao wamefika, wengine kaburi chikachibwa, lakini Mungu akawahifadhi wakaingia Kanani, kwa sababu Mungu anapendezwa na wanaomwamini na anachukishwa na wanaokosa kuheshimu ahadi zake. Na neno, niko na dakika tatu tutamaliza kwa uweza wa Bwana. Maana kama Yoshua agaliwapa mstari wa nane, nimeruka mstari wa nne, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akasiacha kazi zake zote, na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo. Kuna watu watakaoingia katika raha ya Mungu, na hao watu hawakuigizwa na Joshua, lakini sasa kuna siku inaitwa leo. Diposa nasema aweka tena siku fulani, mstari wa saba, akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yangu, msifanye migumu mioyo yenu. Hata haina jambo la kuongezwa. Kuna raha ya Mungu iliyobaki na kuna watakaoingia. Mstari wa tatu ilituambia
Maana sisi tulio amini, tunaingia katika raha hii. Sisi tulio amini. Mimi sitaki usahau hiyo. Hapa anasema, kuna nafasi ya kuingia. Kuna raha ya Mungu. Kuna pumziko la Mungu. Litaijiwa na akina nani? Hao ni wale wanaoamini. Na hao wanaoamini ni watu wagani? Ni watu kama vile tulivyosema katika ile hadithi ya mwana mtoro, tuliowaona wao wanaamini katika wema na neema ya Mungu atakao watendea pasipo kujali hali yao. Ule Mungu hatajali hali yao. Na mimi ningependa tuwe mmoja wa wale ambao wanaamini ya kwamba Mungu atategemea wema wake na neema yake, sio hali yangu. Ataniona na kuniangalia kulingana na macho yake ya neema na wema. Halo, tuko pale? Haya, tuko pamoja. Mungu hatuangalii ama hataniona kulingana na vile ninavyojiona, lakini kulingana na wingi wa neema yake na wema wake. Kama vile ule mzee akaona mwanawake mtoro, akajawa na furaha. Yeye hakuona uchafu wa mwanawe, yeye hakuona kurarukiwa na mavazi ya mwanawe, lakini alimkubatia yeye mwenyewe, akampa pumziko. Yeye mwenyewe akasema na avalishwe. Yeye mwenyewe akasema abadilishiwe hali. Hali si wewe utabadilisha, ni Mungu atakayeibadilisha hali yako kulingana na uwezo wake, kwa sababu uwezo wake hauna kipimo. Sisi tunaweza kuwa tuko limited. Sisi tunaweza kuwa tuko na uhaba. Uhaba unaoletwa na nini? Na kutoamini kwetu. Uhaba unaoletwa na nini? Na kutoamini kwetu. Ipokuwa nimeruka hiyo, ningependa tuigie katika ile, tuangalie andiko tu moja. Niruhusu niigie katika andiko tu moja. Saburi. Imeenda wapi? Haya, usijari. Andiko hili nataka kupotea kwa nini? Na vile tuna livyo tamani. Okay. Limejificha, nikilikumbuka nitawapatia. Lakini Mungu akaweza kusema tulifunga. Walifunga yeye. Mungu asiwafanyie kazi kwa kutoamini kwao. Ninaamini nilipeana wakati wa first service. Psalms. Yes, Psalm 78, Saburi 78, nimekumbuka. Poleni, haikuwa kwa notes zangu. Saburi 78. Mimi nataka utoke hapa ukiwa umeandaliwa. Acha neno lisugumuse nasi. Psalm 78, mstari wa 41, verse 41. Inasema hivi: wakarudi nyuma wakamjaribu Mungu. Anianze 40. Walimuasi jagwani mara ngapi na kumhusunisha nyikani. Wakarudi nyuma wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Hawakukumbuka mkono wake wala siku ile
alipo wakoboa na matesi. Yani inasema wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Tunaweza wekea Mungu mipaka kama wao waliwekea Mungu mipaka. Jameni, nauliza tunaweza wekea Mungu mipaka namna gani? Tunapokosa kuamini na tunapo ni kama ambia Mungu we Mungu hukujua huko kuna majitu. Wewe hauoni kuna majitu. Sijui katika maisha yetu ni mipaka gani tumewekea Mungu. Nasema wewe hii ni area tunaelewa Mungu. Unakaaga huko biguni wewe haujui haya mambo. Sisi tuko na experience, tunajua haya maneno. Tunawekea Mungu mipaka. Psalm 78 verse 41. Ni ombi yangu la kwamba halitatajwa miongoni mwetu ya kwamba kutoamini kwetu kuliwekea Mungu mipaka. Alikuwa nekusudia tukaweze kwenda zaidi nje ya Isebania. By the way, kuna mwariko wa kwenda Burundi ambaye huko, lakini hatujajibu kwa sababu huko ni bali sana. Kitoka Isebania uende wapi? Burundi, ukue international. Kuna mwaliko huo. Tukaweze kwenda kuhubiri. Nyinyi wadogo hivyo. Nyinyi ambaye sio kanisa kubwa, nyinyi. Naye mwaliko. Muende Burundi mukahubiri. Nyinyi. Kwa sababu anayewezesha hawaangalii hali yenu. Lakini anajua vile atawafanyia na vile atawatumia. Sijui kwa nini bado unaogopa kujipeana na kujifungua kwa Mungu akaweze kukutumia jinsi inavyomfurahisha yeye, jinsi inavyompendeza yeye, kwa sababu anajua njia atakazozitumia. Walipoenda kufuka Jordani katika kitabu ya Yoshua sura yake ya pili, Yoshua katuma wawili waende wa wanaitwa nani, spies. Walipofika huko wakafika kwa Rehab, na Rehab akawaambia, unajua nini, sisi tulisikia vile Mungu amenena na nyinyi, tulisikia vile mumewafanyia wafalme wengine, tukatetemeka, tukajawa na uoga, kwa sababu tunajua Mungu wenu ni Mungu wa nguvu zote na uweza wote biguni na hapa duniani. Sijui walivyokuwa wamefichwa chini ya nyasi wasionekane walikuwa anahisi aje. Babu zetu wamekufa kule jagwani wakiogopa kuingia hapa, na kumbe Mungu alikuwa ameandaa, alikuwa ametengeneza njia. Hawa tunao waogopa walikuwa wanatuogopa, walikuwa wanatetemeka. Na wewe hautawahi jua kama hautainuka na kujaribu na kuigisa mguu wako mahala pale, utajuaje walikuwa wanaogopa wewe ukiwa unauoga? Kwa sababu Mungu amenenda mbele zako. Mungu anaweza kosa kuondoa majitu, lakini akawatetemesha wale majitu kama alivyofanya kwa Kana, kama alivyofanyia Waisraeli. Lakini hawakujua, hawakuenda pale, wakafa pale msunguko jagwani. Na ni vibaya kukufia jagwani. Kweli ni vibaya kukufia jagwani. Diposa naenda tu, anasema tujitahidi tuigie katika pumziko. Maana mstari wa nane, kama Yoshua agaliwapa raha asigaline na siku nyingine baadaye, basi imesalia raha ya sabato ya watu wa Mungu, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi zake. Kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake, basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaaguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Basi mstari wa 11, na tufanye bidii
kuigia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaaguka kwa mfano huo huo. Nikuwa na goja watoto, nimekumbuka tumeomba na watoto. Tusimame, nimemaliza ujumbe wangu. Ama ametumalizia. Amesema basi, na tufanye bidii. Tufanye bidii tuingie katika raha ya Mungu. Tufanye bidii tuingie katika pumziko la Mungu. Nini nakusuhilia? Ni nini inafuga hiyo ministry yako, hiyo kuendelea kwako? Tumesema fursa hasita tufaidi tusiposichanganya na imani yetu. Tena kanena nasi, ijieni watoto tuombe. Waingie ndani, waingie ndani. Tunapo waona hawa watoto, tunaona shida ya kuwalea ama tunaona watu wakubwa kwao? Tunaona watu walio shida. Depends on us. Depends on how we exercise our faith. Ningependa tuweze kuomba. Mungu wetu na Baba wetu, kweli umenena nasi, umetunenea siku ya leo katika ukumbusho wa wana Israeli, jinsi ulivyo wahubiria habari njema ukawatoa kule Misri, ukaonyesha nguvu zako jagwani ulipowafukisha bahari la Shama, ulipowapa chakula kwa siku nyingi, miaka mingi kule jagwani, ukawahifadhi. Lakini walipofika pale mlangoni wa kuingia katika nchi ya ahadi, wakaona majitu, macho ikawadaganya, wakakosa tena kukuamini, wakafa pale kwa sababu ya hasira zako. Unatuonya siku ya leo, natuambia nasi tuweke bidii ili kwa imani tukaweze kuingia ile raha yako ambayo umetualika tukaingia, tukaweza kushiriki nawe Yesu Kristo. Huu ni upendo mkuu zaidi zaidi zaidi, na tunafurahishwa nao Baba tunapokushukuru. Asanti kwa sababu katika kukuamini wewe Mungu wetu huyatekeleza na kujionyesha mwaminifu na wa kuaminika. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja wetu tulio mahala hapa siku ya leo, tumeisikia sauti yako, ya kwamba katika utiifu wa neno lako ewe Mungu wetu, tutalipatia nafasi ya kutubadilisha. Neno lako tutalipatia nafasi ya kuifanya kazi katika maisha yetu, ili fursa unapotupatia Mungu wetu sitatufaidi. Tuwezeshe Mungu wetu kuinuka na kufanyisha kazi. Tusaidie kuinuka na kuenenda mahali ige kufurahisha sisi, kuwa tunapotumika nawe, tunapoingia katika pumziko na furaha yako Mungu wetu. Asante. Pokea sifa na utukufu. Najua ya kwamba kunazo ndoto nyingi mahala hapa. Kunao maono ya kuifanya kazi yako. Kuna maono yetu ya kifamilia. Kuna ndoto zetu za watoto wetu mfalme. Katika Saburi 78 mstari wa 41 tumeona ya kwamba wale walikuwekea mipaka, wakakusudia kufanya kazi uliyokusudia. Ni ombi langu Mungu wetu ya kwamba hapa Calvary Chapel Githurai
neno lako Mungu wetu litafutufujafuja, tusiwe na uwezo wa kukuwekea mipaka, lakini tukawa wepesi wa moyo Mungu wetu wa kuamini neno lako, ili ahadi zako sikafanya kazi ndani mwetu. Pokea sifa na utukufu wote. Watoto uliotupatia, tunajua Mungu Baba uko na uwezo na utatupatia uwezo kuwalea, kuwasomesha Mungu Baba kama ilivyo kusudi lako Yesu Kristo. Tuondolee hofu, tukawa tuna hofu ya aina moja ya kwamba tutaweza kosa kuingia katika raha yako. Asante Mungu. Twakupa sifa na utukufu. Na sasa wiki iliyo mbele yetu, tuomba Mungu wetu ya kwamba tutaweza kutabua fursa sitakao kuja kwetu, na katika imani kwa neno lako Mungu wetu tukafuatilia na kuifanyisha kazi, na tukafaidika tunapobadilishiwa hali zetu na kubadilishwa kwa udani, tukaweza kuingia katika pumziko lako Yesu. Asante kwa sababu wewe umetoa mwaliko kwetu. Iwapo tumechoka na mizigo na kulemewa na mizigo, tukaja kwako tupatie pumziko, maana wewe ndiye pumziko la uhai. Asante. Naomba ikiwa kunaye aliyo na kilio hicho, Mungu wetu ukamuonekania siku ya leo na kupumzisha kutoka ile mizigo. Jina lako lipewe sifa na luinuliwe. Na sasa Mungu wetu, tuomba ukatubarikie wiki iliyo mbele yetu, ukatubarikie hali zetu Mungu Baba, ukajidhibitisha na ukajionyesha, kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Mungu wetu uliyetupenda kwa sababu wewe ni mwaminifu, uliyetupenda kwa sababu ya wema wako na neema yako, na hukutuangalia hali yetu na hukusuiliwa na hali yetu. Pokea sifa na utukufu wote. Na sasa tutoka hapa katika ushindi wako Yesu, tukiomba ya kwamba wewe muhifadhi wetu utatuhifadhi na utatuonekania, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amen. And may the grace. Amen, amen. Mungu awapende sana. Wanaume, ningependa tuonane hapa kidogo tu, dakika tano. Hata wale wako nje ya kinakimu, hao ni wanaume, wale waletwe hapa. Asanteni. Muwe na wiki jema.